Kwa jina, I'm Naoliha N. Elizabeth. Ilianza farming 2016, which was last year, in partnership with the KCB and Bidco. My friend did a little motivate. Wakalienda kumutembelea. Nikapata mepanda soya. They were so nice, perfect. So kumuliza, akaanza kunieleza. Nikawa na hiyo roho pia ya kutaka kupanda. So wakati tulikuwa tunafunzwa juu ya soya, I was interested. Kasema nitapanda. That's what I did. Tulikuwa tumambiwa, tukipanda soya, kuna red market at Bidco. Janunua soya at a better price than kupeleka sokoni. Regarding the impact, mimi kama youth, it's good because ameweza kutuwezesha sisi kama vijana wenye tumeenda shule kidogo lakini hatuna employment. Tunaweza kupata like, yani we are self-employed. We don't rely on our parents. Rather we struggle ourselves to get something.